Swafi kabisa, live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Sasa mtu wa Mungu, nataka nikuonyeshe tukio ambalo ni amazing, tukio ambalo ni kubwa sana ambalo limeweza kutokea hapa Mavueni, tukio ambalo ni kubwa sana kutoka kwa Pastor Ezekiel Odero. Ikiwa kama ulimisi hilo tukio, muda wenyewe ndio huu sasa wa kutazama hilo tukio lenyewe direct and live, moja kwa moja. Chukua dakika yako moja, tazama tukio lenyewe, alafu narudi. Sawa, tazama tukio, alafu narudi. Safi kabisa, which is okay, which is fine. Huyo ni Pastor Ezekiel Odero na kuru yake mzima, wakati wanaelekea maeneo ya Tanzania. Na hiyo ni private jet. Yani hiyo ni private jet. Si ati zile ndege za abiria, hapana, hiyo ni special yao for you. Special for you. Kisha sikile special for you. Hiyo ni private jet. Mwanabwana, sasa hapo tusija kuonyesha msafara ambao ulimtoa Mavueni mpaka pale Mombasa Airport. Ulikuwa ni msafara mkubwa sana, ulikuwa ni msafara wa maana sana, na magari yake yale makubwa, ile Lexus ilikuwa, zile Prado na gari zingine kama hizo. Unaona bwana, sasa hiyo ni private jet, yani ile ndege ambayo wameipanda hakuna mtu mwingine amepanda, ni yetu na crew yake pekee. Unaona kama vile alipokelewa vizuri na president kwa sababu kabisa. Sasa lengo la hii video ni kukuonyesha nothing to something. Upewe nyota, Mungu akupe tu nyota, eh? Upate tu nyota yako. Mambo makubwa sana yanaweza kufanyika, mpaka hata watu wakashangaa. Hicho sio kitendo cha kawaida watu wa Mungu, eh? Yaani hiyo video nimeamua waletee kwa sababu kama inspiration flani hivi, iwe motivate. Na bwana, iwatie nguvu pia hata nyinyi. Ikiwa kama unapitia situation yoyote ile, usiogope, Mungu yupo. Kama wewe ni mgonjwa, usijali, Mungu yupo. There's God in heaven. Mungu ambaye anasikia maombi, yupo Mungu mbinguni ambaye anasikiza maombi ya mtu, ya kila mmoja. Unaona bwana? Sasa huyo ni baba yetu wa kiroho, Pastor Ezekiel Odero. Hizo ni baraka. Unaona bwana? Hizo tu ni star, yani ile ni nyota. Wasi kushakuwa na nyota. That's why baba yetu wa kiroho huwa anakazania sana watu waende wachukue nyota zao. Hata mimi na uhakika Mungu atanipa nyota yangu, na nitairudia tena, nitarudi tena kuchukua tena nyota kwa mara nyingine, maana sio mara moja. Nyota ufai kuchukua mara moja moja. Ni sasa na kutoa sacrifice ama kuvunja madhabahu ama kutoa hata tithe, sio mara moja, lazima utoe mara nyingi nyingi, watu wa Mungu. Sasa mimi nimeona ni share na nyinyi kwa sababu nimepata nafasi nzuri, nimepata wasaa nzuri kabisa ku share na nyinyi video kama hiyo. Nikaona ni siku nzuri ya share video na nyinyi kama hiyo. Sasa mimi kwa nimetia kazi kabisa, tunaendelea na alienda maeneo ya Tanzania kule kama nilivyokuonyesha hapo, kwa ajili ya kushughulikia masuala zima ya ile crusade na kutoa pole kwa kumpo.
amempoteza rais wa pili wa Tanzania, ndugu Al-Hassan Mwinyi. So yeye ameweza kufika kule kwa ajili ya kuangalia utaratibu mzima wa ile crusade na kutoa pole, au sio bwana, kwa sababu crusade ilikuwa inafanyika maeneo ya Tanzania, Kinondoni, Dar es Salaam, Biafra. Unaona, na hapo Biafra ni karibu sana na Mikocheni ambapo alipokuwa anaishi huyo president wao Al-Hassan Mwinyi. So yeye ameamua kuwahi mapema kule kwa ajili ya maandalizi ya mwanzo mwanzo. Lakini sisi hapa tuko na Pastor Sara na kina Pastor Billy na wengineo wote, tuna make sure kwamba haupitwi, tuna make sure kwamba watu wanapokea nyota zao, watu wanakuwa delivered, watu wanapata profesa yao, watu wana yani watu wanapona, watu wanafanya mambo yote ambao yanapaswa kufanyika hapo. So mimi kutokea huko Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero nimetia kambi, na mimi pia nataka tu nijiandae kidogo niingie kanisani kwa ajili ya kuendelea na prophetic healing and deliverance. Asante sana watu ambao bado je kwa familia wa hii channel, na kuomba kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mnyenyekevu, chukua dakika kwa moja ama mbili ufanye mambo yako hapo, unajua vile tunavyofanya, then utakuwa mwana familia, utakuwa member wa hii channel. Asante sana, I bless you mtu wa Mungu, tupatane tena muda mwingine next time, and shalom.